Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana watazamaji popote pale mlipo wa ZMTV. Leo hii tuko hapa katika sehemu moja inaitwa Leicester Square, ambacho katika kipindi hichi ambacho tunaita London na COVID-19. Kama mnavyoona watu wa aina mbalimbali hao wanakwenda sehemu mbalimbali. Kwa hivyo hali imeanza kurudi kama ilivyokuwa kawaida, lakini bado haijatengenea sawa sawa, kwa sababu sehemu hii inapokuwa time ya usiku kama hivi huwezi kutia mguu, anakuwa pako busy sana. Sehemu hii inaitwa Leicester Square. Hi, welcome to London. Yeah. We hate Boris Johnson. Kidogo wakionyesha furaha zao baada ya kuachiwa kupenda huku na kule. Ndio kama mnavyoona hali hiyo, na hamu na makasi na nini, ambayo sehemu hii takriban unaweza kusema starehe zote za dunia basi zinapatikana hapa Leicester Square. Inajumuisha pamoja na soko. Unamwona pale kila mmoja anashereheka. Wanasherehekea soko baada ya kuachiwa huru na kushiriki katika nini za watu wa mbali mbali pale wanafurahia sana. Kwa hivyo mjionee wenyewe kipindi hichi cha London by Night katika wakati huu wa COVID-19. Vipi London inakuwa na vipi maendeleo yake yanapopatikana na baada ya kuachiwa baadhi ya sehemu mbalimbali kuachiwa punguzo masharti ya COVID-19 kwa 98%. Jionee kidogo. Hii inaitwa Leicester Square. Bali ndio kama hii. Leicester Square Station. Kama pale mnavyoiona, wale watu wanakwenda underground station. Jionee wenyewe. Kwa kweli harakati zimeanza kwenda huku na kule. Harakati zimeanza, watu wanakwenda huku na kule. Hivi sasa hapa ni saa 4 na dakika 20. Kama mnavyoona hali mnaiona wenyewe hiyo. Cha kidogo mjionee ile pale kituo cha underground cha Leicester Square. Ukiwa kama utatembea kidogo kama dakika 5 hapo mbele unatokea Trafalgar Square, ambayo ni square maarufu sana duniani, sio hapa London, duniani kwa kifupi. Trafalgar Square tena hapo mbele. Kwa hivyo acha kidogo muzidi kujionea wenyewe vipi London inavyokuwa by night. Hapa ni kituo cha Leicester Square. Hapo ukitaka kwenda kupanda matreni na kwenda chini ya ardhi, unashuka chini kama unavyoona, shuka chini huko. Kwa wale walotembelea London, Central London, nafikiria mkiwaambia Leicester Square wanajua ni sehemu gani. Nafikiri wenyewe wanajua hii ni sehemu gani. Kwa mjionee wenyewe hali ndio kama hiyo mnayoiona. Hii London by Night. Kwa leo tutafikia hapa na tizidi tukujulishana tena matokeo mbalimbali yanayotokea katika jiji hili la London. Kwa hivyo nakutakieni utazamaji mwema hadi kipindi kijacho, na kutakieni utazamaji mwema watazamaji wote pale popote pale mlipo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani.